action. Ah, apeti hivi tunakuwa wayakala. Siko na wayakala apeti yangu. Hapana. Wewe kwanza walikubamba na dosie gani? Ah, yule jamaa mwa jamaa mwa ila jamaa yenu mwa Tanzania ina mwa na mwenza. Peti wewe naye. Kama kamuni pale nikafuta peti. Peti dosie ya mommy. Mommy peti yangu baka nibamba kule. Ah! Eti metre. Na wewe unasema? Ah, shimo wale tunahangaika kabisa kabisa. Peti iko sana wewe ulikuwa golero, ulikuwa na vole mabora ya watu. Eh, watu tomata na arme mbili kabisa. Kuna ah. Mwae. Peti. Mama enzambe. Sasa mwe mbona watufanya? Kupepuka tu, tupepuke. Metre metre wa Biswahili ya Tanzania. Wewe unasema wewe naye alikubamba na dosie gani? Kuku za watu baba. Kuku? Kuku ndugu yangu. Peti naona kuna manjala. Ah, njala zipo kibao ndugu yangu. Eh. Njala kabisa. Ni ngumu sana. Mimi bolole, wewe bolole. Mimi naona tupepuke. Unaona tupepuke. Angalia kisha kwa ukimbia. Tuangalie tutakimbia kama tukatia lwa hapa. Sasa hapa kote yani baisha ferme ma anglais zote hapa. Unadhani asikia kutoka hapa ni mablag. Unadhani ni miza? Monshere hapa sie hapa monshere. Sio naona saa mie sai niko na 25 cap. Nishakuwa ya kala ndo. Donge ba petit faut tu mwangalie kisi gani ya kugardia mashoki. Ndio kisi hivi nasema hivi. Hakuna mwaeje. Sasa wewe naye dosia ba sheria wewe. Wewe unapenda ba sheria sana. Eh petit. Yangu unajua hii monde ndio hivi. Tushakawia hapa vyetu. Tupashia tele mashimboke hapa. Peti sae shimboke. Sisi tunapenda kubaya. Mwe ba prisonnier mnazania saa huko mlikia mko mlikia mwambiance hapa. Sisi tunapenda tu kubaya. Eske ulikia mwambiance? Mimi ndo eske uliniona kwenu. Mimi ndo nikuleta hapa. Babolole kabisa. Ule naye angalaki sana jikama.